Orege mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga ni ashokete kauntini ya Kakamega kũmathĩra Fernandez Barasa wa kĩama kĩa ODM kura cia ũngabana gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgatabanio mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Odinga ahinyĩrĩirie arũmĩrĩri ake makoimĩra kwa wĩingĩ o ta ũrĩa maumĩrire gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 agĩthiũrũrũka matũra ma Kwisero, Matungu na Kakamega taũni. Oporanya atakuwa waziri wa fedha. Kaiyo. Eh? Kwa hivyo hatuwezi kukubali hapa chini kuwe na mtu ambaye si mwaminifu kama gavana. Unaona vizuri? Mtu wa machua, mtu wa uchumi, mtu ambaye tunaweza amini. Hamwe na uguo Odinga erete ikari ya kaunti ya Kakamega. Ate ari na wetekio igoti togeru ni rigatua matua maki hoto na uhotani ugakoro ure igoro wake. Sisi tulishinda tena kwa ushindi mkubwa. Mutaona kule mahakama kianza kusikia kesi hiyo wiki ijayo. Angalieni televisheni. Nasikizeni radio. Mutaona yale maovu ambayo itatoka. Kaunti ya Mombasa na wahitaitaniria gituo kia ugavana ni matafaneti ya kabini shamuthia. Magitaithiririo ni aruna ao are marahota nira ituro kumekithia kabini. Mombasa nimezunguka kwa biashara zenu. Mumeniambia matatizo yale yako ni mambo ya license fees. And we have committed license fees zote zitakuwa reviewed. Hatuwezi kwenda na license fee vile vile. Nimezunguka na nyinyi. Nikizunguka na nyinyi. Mukaniambia mambo ya permits, hizi building permits. Watu wenye kufanya ujenzi nini ziweze kuhakikishwa zimepitishwa haraka haraka. That is an assurance that I'm giving you. Family Azimio tuko hapa kwa sababu tunajua Mombasa ni Azimio, hatutaki kuchezewa magame na tunajua pia governor mtarajiwa, governor ambao atakuwa governor atatangazwa Jumatatu au Jumanne inayokuja atakuwa none other than Abdul Samad Nasir. Tutahakikisha tumekuwa na hiyo hazina ambayo itakupa affordable capital ili uweze kuleta uweze kuendeleza kazi yako. Gavana wa Mombasa, gavana wa pili wa mji wa Mombasa anatoka katika mrengo wa Kenya Kwanza. Kogi wa kuria kuri na ithurano ni icigo cia ubunge cia Kacheriba na Pokoti ya Kianda kauntini ya Pokoti ya Ithuiro, Kituiruro na Rogai kauntini ya Naikuru, wodi cia Nyaki West kauntini ya Meru na Kwajega Nairobi ona cio cire ithabu-inĩ rĩrĩ. Kambeni ici igĩtirihwo ũmũthĩ. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũthenya ũcio wa ithurano ti wa wĩra kũrĩ icigo icio inyanya. Na andĩkani mathĩtwo mahe rũtha mũndũ wothe ũrenda rũtha rwakwo ha thabarĩ ya gũthurana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.